wajiru umako. Dako dia umako wajiru. Thaisi ni rasigara mwilitu wa ijina nyuba. Thae mwenanu umako. Tia kujira gai thaisi. Dako dia wajiru umako. Kiyodia simple. Ona drama nyakuri ya uma. Uyoko haa hae drama nyaniko uma. Umako. Tia kujira wajiru. Tia kuheka rugano karaiku. Mimi nakuriza a very simple question. Umako. Dako dia umako wajiru. Kiyodia kihodofi yoke. Tia da masi aja nyige. Nakurizo kwa wapi. Ni unanishikia johero. Niyo nyitra six ya. Hey gai wada ni mocho kia doitora. Uwe urifika. Uneza eda inje. Ni unaika hati nila wikite wega. Why are you sitting down? Nereza ni hana kuhangarara. Sasa nini muru. Asa nomeata kiswa yuri. Dede ukuwa dati da haki kudia umako. Thaisi ni guona. Thaisi ya kwa wajiru. Onga neti ya fiyo. Uwa musi kutiyo dogo gai guwa nye jiguo. Dako dia umako kutikinya doge joke dia. Kumaje ukira hapa sika na demo inanuthu rewe na 32 dazida hakikuria mathamo mothe meli dazida hakikuria uma kuna dwera vi vi kome utaniambia kesho kuda ulikuwa ni ile ni di urego ujuga mimi sino mama runa take me I don't know what I say in this family eda urare tutaongea kesho vogwoka nikumuya to ni ni no gikuria kuria uma ujire ni wati no gogichuri mathani ni utio tikiwa huko musi ujiguo weta kwe muniwe na stress huko nikufe takufa. Nitakufa hivyo ndio mnataka devie jage kusoka mwikale mtali mami mwikale mwezi ya goli hii.